Assalamu alaikum, karibuni sana. Leo tutengeneze juice ya sweet potato, maziwa na njano ama turmeric powder. Leo sina fresh. Kama una fresh, unaweza ukatumia powder na inakuanga tu iko sawa, iko sawa. Guys, kuna baadhi ya vyakula ama vyakula ukikula ikiwa mbichi inakuwa na benefit nyingi kuliko ikipikwa. Yani ukipika kama sweet potato, zile faida zinapungua. Lakini ukikula ikiwa mbichi, faida zinakuwa ni maradufu. Sweet potato tunajua ni nzuri na ni vyakula ambavyo vimekuwa vikikulwa na mababu na karne na karne, na hata sisi tunazikula, ila watu wengi yani tushazichukulia ni kama ni vyakula vya kimaskini, vyakula vya hata vieleweki. Yani sisi tunatakanga tu kukula vile vyakula zina maana. Na guys, nawaambianga hizi vitu za kihasili ni nzuri kwa sababu unaweza ukajikinga, ukajiprotect nazo, kwa sababu dawa hauwezi ukajiprotect ugonjwa ati na hizi madawa za kizungu, tunazitangaza kizungu, si ndio? But unaweza ukajiprotect na vitu kama hizi za kihasili na zikakupa afya na zikakupa kila kitu na zikakukinga na magonjwa. Kwa mfano, hii sweet potato ni nzuri, tunajua ni nzuri kwa calcium, ni nzuri kikamba nayo. Ni nzuri kwa ina vitamin D, ina vitamin A, ina vitamin C. Mnaona? Ni nzuri kwa iko na manganese, iko na fiber na vitu vingine nyingi sana na faida zingine nyingi sana. Ni nzuri kwa brain. Hii sweet potato hata ukizoea kupatia watoto wako, mtihani watakuwa nakuja namba ngapi? Moja. Ni nzuri sana, ni chakula ya brain, ya akili. Ni nzuri sana kwa brain. Na ina faida nyingi sana. Sasa venye nimeichanganya na maziwa na turmeric, inakuwa na faida nzuri kwa sababu kwanza ile turmeric inaiboost, inaipatia nguvu kaa zote, na tunajua ni nzuri kwa mfupa. Kama uko na shida ya mfupa, sweet potato ni nzuri, na ni nzuri kwa diabetes, ni nzuri kwa cholesterol, na hii ikiwa mbichi hivi inafanya pia damu yako ina circulate vizuri, yani inatembea vizuri. Na bado ni nzuri kwa heart, kwa moyo, kama unaweza kuwa na maradhi yote ya moyo, ni nzuri na ina faida zingine kemkem, yani faida zake ni nyingi zenye hata hatujui. Kwa hivyo guys, si lazima sometimes pale tu nyumbani ati watoto wanataka juice, ujui utatolea watoto wapi juice. Maybe unaona hata ukinunua soda by then ni pesa nyingi hata kuliko hii potato. Enda pale nunua potato ya mbao, imetosha. Sweet potato ya mbao imetosha. Tengeneza vijuice hapo watoto wakunywe, alafu inashibisha na pia ni nzuri kwa libidos, kuboost libidos. Ni nzuri, ni nzuri kwa wamama, inakusaidia skin yako inakuwa nzuri na nywele ina grow. Na nimesema ukikula ikiwa mbichi inakuwa na benefit ama faida inakuwa mara dufu kuliko ikipikwa. Ndiyo juisi yangu, nimekunywa na nimeshiba. Na guys, msisahau kwenda ku subscribe, msisahau ku like na msisahau ku subscribe, ku share. Najua sijui kama mtashare, lakini wewe usikose kuipatia dole, ndio tuendelee. Kesho nikuja hapa nikiwa na morale kabisa ya kuwaletea vitu zingine nzuri. Niko na vitu nyingi sana, vitu zinakuja, so wewe usichelewe na ku like tu na kusubscribe. Mambo ata